sisi tumekuja hapa kusimama na jamii ya Justice Ambassador, His Excellency Ambassador Justice Mudavadi. Mimi binafsi nilimjua anti, alitukaribisha vizuri sana wakati alikuwa kule South Africa. Na tunasema pole sana kwa jamii. So yangu ni kusema pole kwa family na kuwa tutasimama na wao na tembea na nyinyi. Tuko pia hapa na AG Emeritus Amos Wako ambao nasikia ataletwa na wana siasa. So kwangu ni kusema pole tu. My brother Joel, Reba, Connie, and your sister, Olesa, it is a big blow. It's not an easy journey, but we pray that the good Lord gives you comfort. The Lord's grace is sufficient. Oleni sana. Thank you. I thank you very much, Chief of Staff, and thank you for the humility. Wacha ni acknowledge presence ya uongozi wa chama cha ANC kiongozwa na ED. Ngawa niko hapa simama tu uweze kuwave, na kama kuna individuals pia uweze kuwave. Asante sana Mom Margaret, thank you very much, and asante sana, asante sana. Wacha nimlete mheshimiwa Agoi aje atoe rambirambi zake. Family ya Mzee Justice Mudavadi, Prime Cabinet Secretary, Your Excellency Musalia Mudavadi, Excellency Mama Tesi, Brother Atoli, Governor wetu wa Busia Utoma, Deputy Governor wetu Odinga, Speaker wako Emeritus and Attorney General Mzee Wako, our CS at the PS, the Church Quakers, abashomi bosi n'abami bandi bosi, murembe murembe muno. Bwana Yesu asifiwe. Kumgengeri kumkono. Bwana Yesu asifiwe. Asante. Mimi kwa majina naitwa Alfred Agoi, nimekuja hapa kwa binafsi yangu na binafsi ya family yangu kuleta rambirambi zangu za family na kuambia family pole kwa sababu nilikuwa kiongozi wa Vihiga wa Sabatia kwa miaka 10 kama mbunge, na familia Justice ilinisaidia sana katika kuendeleza kazi zangu za ubunge wa Sabatia. Kifo ya mama ni kikali, mama ndio nguzo ya boma, lakini vile familia wamesema, wamekuwa washujaa, hawajaongea mambo mengi, wamesema waachilia mama aende, pia sisi tunasema mama kwa heri, enda salama, kwa muumba wako akuweke mahali aliyokupangia. Nitaongea neno moja kwa sababu kila mtu amekuwa shujaa kwa program, na nikufuatana na maneno mheshimiwa Kada amesema hapa na mheshimiwa Kaisha, kwa sababu amesema Mudavadi akisema left tunaenda wapi, akisema right tunaenda wapi. Mimi na Prime Cabinet Secretary tulikuwa Bomechi katika prayer service, na tukamaliza vizuri mwezi wa tatu, na nikatamka maneno na nikabandikwa jina shati moja. Mnakumbuka hiyo maneno? Niongee kidogo ama niwachane nayo? Asante. Mimi ni mmoja wa founder members wa chama cha ANC. Sina nafasi, sina kiti, lakini mambo na founder members.
ANC kwa wakati huu imefika miaka 10. We formed ANC to form the government with the others, or the others to form the government with the ANC. Kwa sababu hatukuwa na nguvu ya kuform the government with the others, Musalia Mudavadi alituelekeza tukatengeneza serikali na wengine wakatengeneza serikali na sisi. Na kwa bahati nzuri watu wetu wamepata viti fulani fulani, na ile kubwa kabisa tumepata ni ya prime cabinet secretary. Kwa hiyo miaka ikifika 10 katika organizations wanasema unafanya tena 10 year strategic plan. Sisi tunafanya 10 strategic direction kwa chama cha ANC. Ndipo tulikuwa Bomet na tukasema tunaangalia mbele 2032. Na kitaka kwenda 2032 lazima turudi kwa katiba yetu. Tuangalie mbinu gani zinziko tutatumia ili tukue na umaarufu wa kutengeneza serikali 2032. Hivyo ndivyo tukaangalia tukasema inatupatia nafasi. Kuna chama, kuna katiba inasema unaweza kupatch, unaweza kurebrand, unaweza kudissolve, unaweza kufanya mambo mengi ili mbele na kupata umaarufu zaidi. Ndipo mimi nikasema nataka tusaidie chama chetu cha ANC na kiongozi wetu Musalia Mudavadi kuwa na nafasi nzuri huko mbele, kupata nafasi ya kuwa kiongozi ya nchi hii. Nilisema lazima tufanye mbinu fulani. We must be innovative, we must be creative, so that we move forward in a direction. Na nikasema njia moja ya kupenda huko mbele ni kuangalia nani ni kiongozi wetu. Captain wa hii timu yetu ni nani? Ni President William Samoe Ruto. Namna hivyo. Na tulikubaliana na tukakubaliana 2027 sisi wote na wale nyata wajakuwa na sisi tutawashawishi watuunge mkono tusaidie William Samoe Ruto amalize miaka yake ingine 5 ili 2032 na sisi tuweke Mudavadi na wengine kwa kinyang'anyiro. Na tukasema ukitaka uende mbele lazima hata captain awe na wewe. Yeye ndiye atakupatia mpira ndio ufanye nini? Uingize. Hapo namna gani? So tukitaka captain awe na nafasi ya kupea Mudavadi mpira ize, kwa sababu kutakuwa na strikers wengi, itabidi tukue na shati moja kama ile ya captain, kwa sababu hawezi kupigia mpira mtu anyana shati ya geni. Namna hivyo. Hiyo ndio mimi nilisema, nikasema shati moja. Nikasema shati yetu kala captain na kala Mudavadi tukienda 2032 ikuwe kala moja. Kwa hivyo ni nyinyi wambo watu wa chama, viongozi wa chama, mtafute mbinu tutaingiana pamoja. Tukifika huko mbele 2027 up to 2032 tunataka captain akipeana mpira 2032 kuendelea, Mudavadi akuwe na shati kama captain. Ni hiyo tu. Mungu abariki. Asante sana. Of the dentist board, Daktari Ainga Umamtol in this house. Sante sana. Thank you, Daktari. Having done that, wacha nimlete Attorney General Emeritus. Najua umeingia, uje useme tu pole. Uje useme pole. Na wewe pia ni senator wa muda mrefu. Karibu sana. Your Excellency, Justice Mudavadi, Your Excellency, the Chief Prime, not Chief, the Prime Cabinet Secretary and Minister,
for Foreign and Diaspora Affairs and the kingpin of the Luhya community and my young brother. Lady, Your Excellency, Tesi Mudavadi, ably doing your job. Abajo sta variano. I've just seen you now. Babudanganga to Holi. Namuko, Nihosa. Alangwa mama. Ebulwe, Ebukisa. Mulwanda, Musalaba, my governor, old Nyongesa Otuoma, otherwise known as Efumbuke, the deputy governor of Vihiga County, the CAS to be, was just spoken. The entire family of Mudavadi, Abeda Kobosi, Abariano, Abarogori, Abaluya, friends, colleagues, mine is to convey the condolences of my own person, Amos Wako, my family, my extended family, the Wasihongo family, and the people of Busia. My condolences. And my condolences, I'm sure, from the people of Busia are going to be crowned by the governor of the county of Busia, who is currently here with us. Justice, you have lost a very dear wife, Rose. You may not recall, but long time ago,